Kwanza kabisa, ndani ya bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno haya yanadhihirisha dhamira ya dhati kuyatekeleza yote aliyoahidi wa Tanzania kupitia katika kampeni zake za mwaka 2015. Odadi Magufuli cheza nipone, sopenda wabanecho. Yule aliyekuwepo alikuwa anashirikiana na wakwepa kodi, si mmempeleka wapi? Yuko hapa bado ni manager. Mtowe mdimoti huko, unambembeleza wa nini? Ndio tatizo lako kichere. Mtu anakosea hapa, unamleta hapa. Coordination yake inaendelea hivyo hivyo. Ifike mahali mtu anapopewa kazi ya kukusanya kodi ya nchi, akifeli mahali ni out. Kiwango cha chini cha upatikanaji wa maji safi na salama, lakini huduma za maji kupatikana mbali na makazi na kadhalika. Eneo lingine ni TANESCO. Katika TANESCO pamekuwa na swala la kukatika kwa umeme mara kwa mara na uwepo umeme wa mgao, hilo nalo limelalamikiwa na wananchi wetu. Eneo lingine ni ATC. Shirika la ndege lipo. Wafanyakazi wapo zaidi ya 200 na wanalipwa mishahara, ila ndege ni moja tu wanayohangaika nayo. Nilikuwa namuuliza Mzee Museveni, mbona unachelewesha hili bomba? Kwa sababu ya kodi ya huko ambayo umekataa kuikubali. Kodi yenyewe ni $600 wakati utakuwa unatengeneza bilioni 800 USA dola. Bilioni 80 USA dola. Sacrifice hii kodi kidogo. Ucreate employment na utapata fedha for a long time. Watu wako wa TRA wasikucheleweshe. Ni TRA au nini ile ya Uganda inaitwaje? Inaitwaje? Uganda Revenue Authority. Wasikucheleweshe mzee. Sisi tulitaka hiyo pipeline iitwe Kaguta pipeline siku tunapofungua. Wanakuchelewesha. Nikamtolea mfano. Mimi nilipoingia madarakani, simfundishi mzee, lakini nilipoingia madarakani nimebadilisha makamishna general. Sio swala la kujidai, lakini ni baya, 5 kuendelea kujipanga katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na pia uchaguzi mkuu mwakani. Vijana wako wa polisi ambao mimi wanawashabikia sana, inawezekana hawajui, wanapigaga nyimbo nzuri sana na TBC wanazipigaga sana mara nyingi, sauti zao nzuri, lakini hata viuno wanajua kukatika vizuri sana. Nilifikiri mmekodisha, nikawa nakuuliza IGP, na huyo naye ni askari, mbona kiuno kinazunguka vizuri? Akasema ni askari, hayo ndio mazoezi ya jeshi la polisi. Hongereni sana kwamba mazoezi yote mnayajua. Maana yake ninyi jeshi la polisi mmeiva kisawasawa, mmeiva katika mambo yote ya mazoezi, na hiki nacho kimenifurahisha sana. Inawezekana ndio sababu Mheshimiwa mbunge Msukuma anaomba maaskari wa kike waende huko. Sasa IGP, wewe usimnyime, mchagulie wanaofanya mazoezi kama haya ya kuzunguka, uwapeleke huko, ila tumpe masharti akatengeneze nyumba za maaskari kule. Yeye ni mfanyabiashara, yeye ni mbunge, lakini pia anapata fedha za maendeleo ya jimbo zinazotengwa na serikali. Sasa nimuombe Mheshimiwa mbunge katengeneze nyumba nzuri, kwa sababu ni maaskari wetu. Utakapokamilika IGP na kuagiza, peleka hao maaskari wa kike kule aliowaomba, na ole wake akaache kuwatunza. Lazima tusimamie kazi zetu. Hata hili swala la mauaji liliokuwa linatokea Njombe halikutakiwa lichukue muda mrefu hivyo. Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa.
wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine. RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abduni, tena mweupe mzuri. Kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, paka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka, au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Hivi kufanya ukaguzi nitapata simu nne tu. Kwa sababu mimi na maaskari hapa tena wengi. Naweza nikaanza kusearch hapa. Upati simu? Sipati. Ndio. Na kwenye mabweni yao ndio na kuanzia kusearch. Na search sana kwenye mabweni. Huyu amesema kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao anataka asikilizwe yeye. Anakuja na vitu viovu. Kwa hiyo wewe ukutaka nimsikilize? Yeye anaponi mimi nakuuliza mbona unakusikiliza? Kwa hiyo ukutaka yeye nimsikilize mimi? Nashukuru Mungu amefanya hivyo. Nashukuru sana. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani. Unajuaje amekuinua? Nikukunyoa nyota zako hapo atakuwa amekuinua. Kwamba mimi nafanya. Alafu wewe naona una kiburi. Hapana. Unazungumza mbele yangu kwamba amekuinua? Kwamba nimesikika. Una uhakika gani kwamba mimi nitatoka na jibu gani kwako? Amekuinua. Yaani unazungumza hivyo mbele yangu? Nimekosa. Niwe radhi. Amekuinua. Niwe radhi. Kwa hiyo kuja kwangu hapa ulikuwa uje wewe uinuliwe? Hapana. Nashukuru. Mkuu wa magereza, nisamehe. Kwa hiyo nimekuja hapa kusudi huyu ainuliwe? Hapana. Nisamehe pati. Nisamehe. Najua unafikiri unafanya mzaha. Unajua ni aibu. Mtu amefanya kosa, akamfanizia kosa Mtanzania wa kule chini, halafu amefungwa, halafu huyu aliyefaniziwa makosa aanze tena kumlisha atakapokuwa amefungwa. Amekubakia mtoto wako akambaka, halafu akishahukumiwa miaka 30, wewe uliyebakiwa mtoto wako ukamlishe tena kwa miaka 30 kule, wakati nguvu za kubaka alikuwa nazo, nguvu za kujirisha na kulima hati hana. Tunataka hizo nguvu za kubaka zikaishie kwenye jembe akiwa amefungwa. Huo ndio ukweli. Lakini ni ukweli pia kwamba wafungwa walikuwa hawatumiki vizuri. Tunakuwa na wafungwa wengi, mamia, maelfu. Sasa hivi tuna wafungwa mpaka leo wafungwa 33,300. Nimeenda Isanga pale, pamoja na kusamehe wafungwa 265 wasinyongwe, leo nimekuta kuna wafungwa wengine 78 wanasubiri kunyongwa. Kwa hiyo watu wanapenda kunyongwa. Nimesamehe 265 kwamba jamani, mkono wangu huu ni uepuke nisinyonge. Lakini leo nimeenda Isanga pale, nimekuta watu 78 wanasubiri ni wanyonge kwa sababu wamefanya tena makosa ndani ya siku hizi chache. Mnaweza ukajiuliza, saa nyingine uongoze ni msalaba? Na nimeona maeneo ya kunyongea paka nimeogopa. Hata aliyekuwa ananieleza nilikuwa nashangaa, tunasema huyu hajanyonga kweli huyu? Mbona maelezo yanaenda vizuri sana? Lakini inatisha. Inatisha. Kwa hiyo nimefurahi kwamba angalau sasa mnajirisha 80%. Nataka hawa wafungwa watumike kweli kweli. Na katika kutumika huko wanajutia vizuri makosa yao. Kila dhambi ina adhabu yake. Na nimeambiwa kuwa tangu mwaka 2020 mwezi Machi mmefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 10.16, wastani wa shilingi milioni 923.78
kwa mwezi kwa ajili ya kuwalisha wafungwa. Hongereni sana. Hii 20% iliyobaki nayo muikamilishe vizuri, wafanye kazi kweli kweli. Wafanye kazi kweli kweli. Kwa sababu wafungwa mlionao mle, wengine wana utaalamu tofauti. Mainjinia wa magari wamo, watumike kutengeneza magari. Maseremala wamo, mafundi uwashi wamo. Lakini utakuta nyumba za maaskari magereza ni mbaya mbaya tu. Wafyatu wa matofali wamo. Unakuta dirisha la askari magereza paka limeng'oka, akitoka mle ana nyota, lakini nyumba mbaya, wafungwa wapo wanahema tu. Mimi nafikiri sehemu pekee ya kukimbilia ilikuwa ni kwenda kuwa askari magereza, kwa sababu mngewafanya hawa wafungwa wakawalisha, wakajirisha wao na wakawalisha na maaskari magereza. Kwa nini nikanunue chakula wakati walimaji matrekta yako pale yaliyofanya makosa? Lakini unaweza ukakuta hata ninyi mnakosa mahindi ya kula. Unamkuta mke wa askari magereza anakwenda kununua chakula wakati wa kumlimia wafungwa wako hapa. Hiyo ndio fringe benefit na hiyo ndio motivation. Kwa hiyo panaweza pakapangwa utaratibu tu. Wakalima sana 100%, wakazalisha extra 20% au 30%. Mkara ninyi maaskari magereza hata mkawa mnagawana mle kwa utaratibu uliowekwa. Hakuna sababu ya magereza mkakosa hata ng'ombe na maziwa. Nimeenda Kiaka kule, ng'ombe wanapungua tu. Sasa unajiuliza kwa nini? Wachungaji wapo tena wabure, huwalipi mshahara. Wakamua maziwa wapo tena nakamua bila mshahara. Hata kama ingekuwa kuwakatia ng'ombe na kuwapa majani, wafungwa 33,000 mnao. Mkiwatumia vizuri hawa wafungwa, na ndiyo hizo tekniki za nchi zilizoendelea zinawatumia wafungwa katika kuzalisha mali. Na ndiyo maana nasema mmeanza vizuri. Hongereni, leo nimekuja kuwapongeza kwa kazi nzuri mnazoanza kuzifanya. Sasa huyo wa Zambia sijui bado amebakiza nani, ataenda kwa mikoa akawaage. Siku atakapomaliza kuwaaga atakuta ubalozi hana. Yeye aendelee kuaga tu. Mafinga we! Hawa jamaa bwana wakikushika kidogo tu unaweza ukalia. Ndugu zangu, kwanza nikupongeze sana Waziri Mkuu kwenye ziara hii ambayo kwa kweli umetembelea maeneo mengi. Na sikutegemea kama ungefika mpaka kule Chato Mdaburo. Hongera sana kwa kwenda Japani, nilikuwa ninakufuatilia. Japokuwa na mimi mwenyewe nilikuwa nimetingwa na mambo ya SADC. Ndugu zangu, naomba nizungumze maneno matatu tu. Jambo la kwanza, naomba niupongeze sana uongozi wa mkoa, ikiwemo viongozi wa wilaya hapa, mkurugenzi kwa kusimamia vizuri ujenzi wa hospitali kubwa ya wilaya ya Mfindi ambayo imejengwa pale Igoore. Na nimesikia na change imebaki milioni 100 na. Hongereni sana mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Jambo la pili ni kupongeze sana Waziri Mkuu. Unafanya kazi nzuri sana. Chapa kazi. Kwa kuunganisha kukupongeza Waziri Mkuu, nimpongeze pia na Ali Hapi. Nilipomteua tu mwezi wa ilikuwa wangapi? Akafanya ziara tarafa kwa tarafa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi. Jamani, ni uongo? Ndugu zangu, la mwisho kabisa ni wasisitize wa Tanzania kuhakikisha tunajitokeza kushiriki uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Twendeni tukachague viongozi watakao tutumikia vizuri.
na viongozi vizuri wanatoka kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa mbunge Chumi, njoo simama hapa. Mgimwa, njoo hapa. Kigora, njoo hapa. Haraka jamani, tunakwenda na muda. Niko na mkuu wa nchi hapa. Mazinga wewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi wa 4 nilifanya hapa ziara. Nilikutana na kijana yule ambaye ananiegeza, lakini yeye ni mfupi halafu ana mwai. Alizungumzia masuala ya barabara, na mimi mwenyewe nilivyosikia kwamba unakuja huku nikafanya ziara ya kushtukiza ili nione aliyoyazungumza ni ya kweli. Lakini ninakupongeza kwa sababu barabara ili wewe mwenyewe umepita na umeona na umetueleza kwamba yajayo yanafurahisha. Sasa ndugu zangu wabunge, kauli mbiu yetu inasema mgeni njoo mwenyeji apone. Meza kuwa hapa mjaandaa hata kauranzi, hata pipi tu hakuna. Hebu uchangieni hapa kidogo. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu yule anaunga uchumi wa nchi kupanda. Haya, asanteni sana ndugu zangu. Waziri Mkuu, naomba uendelee hapa. Wewe Katibu Mkuu, jambo. Unalifahamu hili swala la kutoa exemption ya vifaa vya ujenzi wa meli hapa Mwanza? Kwa hiyo ni nani anayetakiwa kukaribisha? Na ninyi wizara si wanadai kwamba mpaka muwape exemption? Umeshazungumza na Katibu Mkuu wa uchukuzi? Wewe msimamizi, nyaraka mmeshazipeleka? Mmepeleka lini? Zimepelekwa Jumatano iliyopita. Jumatano iliyopita. Sasa kwa nini zisubiri siku zote 30 zimepita mpaka Jumatano ndio mnapeleka? Muulize mkandarasi kwa nini hakupeleka hizo nyaraka mapema. Muulize wewe. Kwa nini kupeleka hizo? Why did you deliver the documents before the document is taken? Okay, the custom clearance, including delivery until 50 hour obligation, but according to the tax exemption certificate status, we can choose the one of the option. The one is we can declare with the tax exemption condition or not, but depending on we choose the method. So next time, you are not supposed to be the root cause of this delay. Because you are not supposed to wait until 30 days. You are supposed to deliver the document so that they can process the exemption process there at the Ministry of Finance. I'm just warning you. So lazima mcoordinate wote and make sure that hizo macontainer 56 yanafika haraka. Na wewe nani Katibu Mkuu? Wasiliana Katibu Mkuu mwenzako wa uchukuzi pamoja na Commissioner General wa TRA. Muyamalize leo. Nataka next week vifaa hivyo vianze kuja. Simu yangu hapa. Unajua mengine tunaweza tukayafanya hapa. Alo, Profesa Mkumbo. Marhaba, ujambo? Niko kwenye kijiji hapa kinaitwa Idodi. Kijiji gani? Kidodi. Niko kwenye kijiji cha Kidodi, jirani na Mikumi. Wana mradi wa maji. Kandarasi alipewa fedha. Ameshakula milioni 800. Lakini maji hayatoki. Sasa mimi nataka jibu la haraka, na huyo kandarasi umtafute, akiwezekana shika weka ndani.
kama naweza aje arudi kwenye mradi wake ashughulikie maji. Na wewe na kuagiza katibu mkuu uje hapa kwenye hii eneo la Idodi, Kidodi pamoja na Mikumi ufuatilie huu mradi wa maji. Utakuja lini? Kesho utakuwa hapa. Haya, mwenyekiti wa kijiji cha hapa ni nani? Haya, ongea na huyu Profesa Mkumbo. Msikilize hapo. Halafu umpe namba yako. 0712 ndio Lesituta Chagaka. Sawa mheshimiwa. Haya. Sasa wengine ambao wahusiki wasiandike hii namba. Kwa sababu nimeona wote mnachukua hii namba. Mumwachie huyo Profesa Mkumbo ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Atakuja hapa leo au kesho, ili kusudi mradi huu akaukague vizuri, atachukua hatua. Ndio maana nimeamua nisimame hapa, tunamaliza yote kwa pamoja. Kwa sababu ningepitiliza hili swala lisingeshughulikiwa. Zege hailali. Anafanya kweli, sisi sote tunayaona. Anafanya kweli, sisi sote tunayaona. Ndege yetu mpya, sisi sote tunayaona. Ndege yetu mpya, tunaiona. Ndege yetu mpya, tunaiona. Ilani ya chama inatekelezwa. Ilani ya chama. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini, mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu. Ndugu zetu Waislamu walitangaza muda wao wa kuomba, na niliambiwa na mufti niwaombe tena wa Tanzania, kama kuna mahali tumetetereka tuendelee kumuomba Mungu. Tuanze kwa leo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameshaanza. Kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku 3 kwa kumuomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania. Tutahangaika sana. Mungu ni mwenye uwezo wa kila kitu. Niwaombe viongozi wa dini, kama ambavyo mmekuwa mkifanya, endeleeni kuhimiza maombi. Tutashinda. Tulishinda mwaka jana, tutashinda mwaka huu, tutashinda miaka yote, kwa sababu kamwe Mungu hajaweza kuliacha taifa hili. Tumeshinda mwaka jana mpaka tukaingia kwenye uchumi wa kati na corona ipo. Uchumi ukaendelea kupanda na corona upo. Miradi ikaendelea kutekelezwa, wala hatukuweka lockdown. Hata sasa hatutaweka lockdown, kwa sababu tunajua Mungu yupo siku zote. Aya, mpelekee maiki.
Baba, hebu eleza baba, mna tatizo gani hapa? Mimi naitwa Juma Abdalla Mpokuche. Kero yetu hapa sisi, soko letu bovu na choo kinachohudumu sokoni kimekuwa si kizuri, na kila saa tunafungiwa tu, na liko katika na ushuru tunalipa. Na msimamizi wa soko ni nani? Msimamizi wa soko nani mkurugenzi. Mkurugenzi yuko hapa? Yuko hapa mkurugenzi? Kwa nini ushuru unakusanya na choo hujajenga na hela unakusanya za watu? Eleza ni kwa sababu gani mkurugenzi? Mheshimiwa Rais, kweli tunasimamia soko lile. Kuna tatizo la choo pale sokoni. Tatizo linalotokana na wewe huna choo kwako unakokaa. People. Unakaa maeneo hapa? Ndio mkurugenzi. Iko wapi nyumba yako? Nimepanga hapo. Basi niwaambie wa sokoni wewe unakuja chooni kwako, ili kusudi ujifunze namna ya kujenga choo hapa. Nakupa wiki moja, choo wewe umeshakijenga. Si unakusanya fedha? Ndio. Mapato yako ni kiasi gani hapa? Hapa mapato kwa mwaka ni bilioni 1.8. Sasa bilioni 1.8 umeshindwa kujenga choo hapa, hata kama ni cha maji. Unajua watu wangu siji wakoje. Kujenga choo kina cost kiasi gani? Mheshimiwa Rais, choo tuko katika mkakati wa mkakati mpaka utakakatika lini? Mpaka ukamalize hii kazi. Unasikia mkurugenzi, unaitwa nani? Naitwa Dennis na kaimu. Unakaimu? Nani mkurugenzi ambaye yuko hapa? Mkurugenzi ameenda kwenye mkutano kwa ajili ya uchaguzi. Maana yake ni sasa wewe si unakaimu? Ndio. Nataka hicho choo baada ya siku 7 kiwe kimekamilika. Sawa mheshimiwa. Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi andike barua ya kuacha kazi. Sawa mheshimiwa. Umenielewa? Ndio mheshimiwa. Ninaomba kanisa na viongozi mbalimbali wa dini wahusiana waziri mkuu, hatujazuia kuvaa barakoa, lakini tuwe waangalifu. Na ndio maana mnamuona hata waziri mkuu hakuwa amevaa barakoa jana. Mmemwona makamu wa rais hajavaa barakoa. Sio kwamba hawaogopi kufa, wote tunaogopa kufa, lakini angalau tunaamini kwamba Mungu yupo, na tuwe waangalifu katika janga hili, otherwise tutaangamia wote. Ndugu zangu wa Kristo, ninawatakia siku njema, Jumapili njema. Tumeamua kumtanguliza Mungu katika siku 3, lakini kwa ndugu zangu wa Kristo, hiki ni kipindi cha Kwaresima cha kufunga siku 40. Watakaoweza, mimi ni vigumu siwezi kwa siku 40, na wala tangu nizaliwe sijawahi kufunga siku 40. Inawezekana ndio maana na upadiri ukanishinda, lakini watakaoweza basi muendelee. Ninajua hivi karibuni pia patakuwepo na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaomba wenzetu Waislamu waendelee kuliombea taifa na kila mmoja katika wakati wake. Ninataka kuwahakikishia tutashinda, kwa sababu katika Kristo, katika Mungu hakuna linaloshindikana. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa maslahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu, na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.